Baada ya kuhudumu kwa zaidi ya siku 100 tangu achukue hatamu za uongozi kutoka kwa mtangulizi wake Rais Uhuru Kenyatta, Rais William Ruto ameratibiwa kuhutubia taifa leo na usiku wa leo na kujibu maswali kutoka kwa wanahabari waliochaguliwa kutoka vyombo mbalimbali vya habari. Wanahabari wawili mashuhuri kutoka kituo hicho wanatarajiwa kuhudhuria mkutano wa leo na rais katika ikulu ya serikali. Kulingana na sasisho la Citizen TV, waandishi hao wawili ni pamoja na mwenzake wa Kiingereza Sam Gituku, ambaye pia anahudumu kama mtangazaji wa kipindi cha asubuhi cha moja ya vipindi maarufu kwenye Citizen TV. Nimron Tabu ni mwanahabari wa pili mashuhuri na mashuhuri anayetangaza na kutia mkazo habari za Kiswahili. Rais amepanga kuzungumzia siku zake 100 za kwanza akiwa madarakani na mipango yake ya mwaka huu katika mahojiano hayo ambayo anayatoa kwa vyombo mbalimbali vya habari kwa mara ya kwanza tangu mwaka mpya. Kama unavyotazama kwenye screen yako, hiyo ni taarifa ambayo imeweza kusambazwa na kuchapishwa na tuvuti aminika ya habari ya Citizen TV Kenya. Nikinukuu ilisema hivi: from emerging governance issues to fulfillment of pre-election pledges or questions on the table in President William Ruto's first media interview since inauguration last September, tonight at 7 and 9 p.m. Nimron Tabu and Sam Gituku.